nimefurahi kuona baba hapa ni wewe baba endelee usiendelee aendelee usiendelee aendelee usiendelee jambo la kwanza watu wa langalanga baba alisema juzi tukiwa huko pwani ya kwamba bei ya unga itashukishwa chini imeshuka itashuka imeshuka haitashuka vile tunaongea leo bei ya unga ni shilingi 100 tayari vile tunaongea kuna wengine bei ya mafuta ilikuwa inafaa ipande mwezi hii wakakataa ipandisho si alikataa tena akienda akishuka usukani itaenda chini zaidi irudi kwa ile bei ilikuwa zamani si namna hiyo lakini ile kitu imenishangaza wakati bei ya unga jana ilishukishwa kuna wengine wakapiga kelele wakina huyu mtu wa Arab Mashamba hata anasema tusipige siasa na unga sasa yeye hataki wananchi wapate bei nafuu ya unga kumbe yeye alikuwa anapiga siasa peke yake hakuwa anataka bei ya unga iende chini sasa hiyo kama bei ya unga imeenda chini lazima tusherekee hapo tusherekee sasa yeye jana anasema kwa nini bei ya unga inashukishwa chini yeye kama anauza kuku awajae na mambo ya unga sina mambo hiyo